Leo ni Februari 19, leo ni Februari 19, 2026. Na hizi ni updates sehemu ya kwanza za yaliyojiri leo katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. So leo tunaendelea na updates hizi kama ifuatavyo. Majaji na mtuhumiwa ndio wanaingia ndani ya chumba cha mahakama almaarufu ukumbi namba 1 hapa Mahakama Kuu. Makamu mwenyekiti wa chama bara John Heche alifika mapema sana hapa mahakamani majira ya saa 3 asubuhi. Jaji anamuita Kalani asome namba ya shauri. Anasoma hapa. Jaji anasema, wakili wa serikali, unasemaje? Anasimama Renatus Mkude, anatambulisha kikundi chake cha kila siku anachoshirikiana nacho kuiwakilisha jamhuri. Mshtakiwa anasema yuko tayari pia. Jamhuri wanadai wana mambo mawili. 1. Notice of additional substance of evidence chini ya kifungu cha 308(1), taarifa ya ushahidi wa ziada. Jambo la pili, mwenendo wa shauri linaloendelea na kauli zinazotolewa kuhusu mashahidi wanaotoa ushahidi mahakamani. Anasimama Mheshimiwa Tundu Lissu kurespond kwenye hayo mambo mawili yaliyosemwa na mawakili wa serikali. Tundu Lissu anasema, kuhusu hiyo notisi yao, utaratibu wa kisheria hauruhusu. Anasimama Katuga, anasema mtuhumiwa afate utaratibu kwamba mawakili wa serikali wamerejista notice. Hivyo, jukumu lake ni kujibu kuwa mtuhumiwa yupo tayari kusikiliza. Mheshimiwa Lissu anasema, kama wameleta notice, basi wafahamu kwamba nitakuwa na la kusema baada ya submission yao. Waendelee tu, sitaacha kitu. Wajue hilo. Majaji wanashauriana kwa muda mrefu kidogo hapa. Tunasubiri nini kitakachoendelea. Mheshimiwa jaji anasema, tunajaribu kuangalia kama hii notice iko ndani ya mfumo, na tumeona ni kweli iko ndani ya mfumo. Katuga anasema, tunaomba tuisubmit kwanza ili tuweze kumwombea shahidi tuliyenaye leo, kwa sababu shahidi tuliyenaye leo si miongoni kati ya mashahidi tuliowaombea. Mheshimiwa Lissu anasema, kiutaratibu, ili waweze kusubmit notice, ni lazima wafate utaratibu. Kwa sababu hawajafata utaratibu, tuendelee na mashahidi waliopo. Mheshimiwa jaji anasema, tutaendelea na mashahidi waliopo, lakini hatuwezi kuacha notice hii bila kuizungumzia ili iweze kuingia kwenye utaratibu wa mahakama. Wakati tukiendelea na mashahidi waliopo, kesho tuweze kuanza na hii notice. Lissu anajibu, siku ya jana tuliambiwa shahidi aliyepaswa kuendelea, ambaye ni mpelelezi mkuu, alipata msiba, hivyo ataendelea leo. Sasa wanatuambia kuwa huyu shahidi wanayemwombea notice anayo maelezo ya ziada. Ni kwa nini tusiendelee na mashahidi waliopo kwanza wakati wakifuata utaratibu? Katuga anasema, waheshimiwa majaji, naomba tuendelee na submission ya hii notice kwanza kabla ya kuendelea kusikiliza mashahidi wengine ili tujue kama tutaruhusiwa kumleta huyu shahidi. Majaji wanaendelea kujadiliana hapa. Mheshimiwa jaji anasema, kwa sababu tayari tunao mashahidi wengine, hii issue ya notice ibaki reserve, isubirie kwanza, tutaizungumzia baada ya kumaliza mashahidi waliopo. Hivyo, tuendelee na mashahidi waliopo kwanza. Mkude anasema, Mheshimiwa jaji, tunaomba tuaddress mambo yanayoendelea katika premise ya mahakama kuhusu mashahidi kabla hatujaendelea. Mheshimiwa jaji anajibu, mshtakiwa ameomba kujua ni mambo gani hayo, yasije kuwa mambo ya kutupotezea muda yanayohitaji tuanze kuandika ruling kwanza na kutuzuia kuendelea. Wakili Mkude anasema, Mheshimiwa jaji, kuna mambo yamekuwa yakiendelea na mshtakiwa amekuwa akiaddress baadhi ya mambo. Tangu kesi ianze, kuna mambo yamekuwa yakijadiliwa kuhusu mashahidi wanavyotoa ushahidi wao, wengine wakiitwa waongo. Hatukatazi kuripoti mwenendo wa kesi, lakini usiathiri proceedings. Kifungu 114 cha Penal Code. Itaendelea sehemu inayofuata.
Hapo hakikisha kwanza umebonyeza neno subscribe ili uweze kupata updates zaidi. Tuandikie kwenye comment hapo, maoni yako ni yapi?